Kama kuna watu wakujeleza rangi ya pili, uliyekaa simama kwa miguu yako. Uliyekaa simama kwa miguu yako. Sema, Bwana Yesu, ninakutukuza wewe, uliye mwaminifu, wa kweli, wa milele, wa haki yote, mwenye uwezo, mwenye nguvu, mtakatifu, mtukufu, Mungu mkuu, uliye mwema. Ninakuja tena asubuhi ya leo kukutukuza, kukuinua, kukuhimidi, kusema asante. Asante, asante kwa wema wako, kwa rehema zako, kwa fadhili zako, kwa ukuu wako, kwa enzi yako, kwa baraka zako. Asante, asante. Roho yoyote niliyounganishwa nayo kwa njia ya ndoto, iwe ni usiku, iwe ni alfajiri, iwe ni asubuhi, iwe ni muda wote, roho inayonifuata iliyotumwa kupitia mwili wangu kuja kujihudhurisha kwenye ibada hii, roho yoyote, roho ya kisasi, roho yoyote, roho ya mauti, roho yoyote ya uwakara wa kuzimu, roho yoyote ya kiilluminati, roho yoyote ya mizimu, roho yoyote ya kifilimasoni, hiyo roho ya uzito, ya usingizi, roho ya kujikinai, roho yoyote inayonihamisha kwenye ibada, roho yoyote inayokamata fikira na ufahamu, hiyo roho iliyofaa akili zangu, ufahamu wangu, fikira zangu, nafsi yangu, moyo wangu, iliyofaa kichwa changu kama kirema, kama kofia, asubuhi ya leo naiteketeza kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Roho Mtakatifu, moto wako, moto wako, moto wako, moto wako, moto wako, moto wako, ushuke sasa, ushuke sasa, kama radi, kama radi, kama radi, kama radi, kama radi, ndani yangu, kama radi, kama radi, kama radi, kwenye ufahamu wangu, kama radi, kwenye akili, kwenye fikra, kwenye mawazo ya moyo wangu, kama radi, kama radi, kama radi. Shuka sasa, shuka sasa, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, pasua, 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 pasua kila roho niliyounganishwa nayo kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, kupitia vyakula vya kwenye ndoto, kupitia vinywaji vya kwenye ndoto, kupitia vikao vya kwenye ndoto, kupitia ibada za kwenye ndoto. Hiyo roho niliyounganishwa nako na wachawi, na waganga kienyeji, na mizimu, na mapepo, na mashetani, na majini, na wenyeji wa mji, na zile roho zote zinazotenda kazi kwenye anga hili, kwenye anga la nchi, kwenye anga la kanda, kwenye anga la mkoa, kwenye anga la wilaya, kwenye anga la mji, roho zote za mapoza, roho zote
Achia, achia, asubuhi ya leo, niachie, niachie, niachie kila roho niliyotupiwa, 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 niliyonifaa, roho yoyote ya miungu migeni, roho yoyote ya kiganga, roho yoyote ya kishirikina, roho yoyote ya kichawi, roho yoyote ya uganga, roho yoyote ya kuzimu, niachie, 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 niachie hiyo ya kunizuia kupokea zile baraka zangu zilizokusudiwa kwenye ibada ya leo. Hiyo roho iliyotumwa kuwa ukuta wa kuzuia maombi yangu kunifikia. Hiyo roho iliyotumwa kuniwekea uzito, kufunga ufahamu, kufunga fikra, kufunga akili, kufunga mwili, kufunga roho, kufunga mawazo yangu yasiwepo hapa. Hiyo roho naivua, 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 naivua. Niachie, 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 niachie. Toka kwenye damu, toka kwenye nywele, toka kwenye kope, toka kwenye macho, toka kwenye masikio, toka kwenye akili, toka kwenye ufahamu, toka kwenye kinywa, toka kwenye pua, toka kwenye mwili wangu, kwenye mavazi yangu. Achia, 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 achia. Toka, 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 toka. Achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Mahali popote ulipodimilia, mahali popote ulipokomea, mahali popote, chomoka, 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 chomoka. Niachie, niachie, niachie. Roho zote asile, roho za majeshi ya pepo wabaya, roho zote zinazotenda kazi kwa mfumo wa zile roho za mkuu wa anga, roho zote zinazotenda kazi kwa mfumo wa zile roho za wakuu wa giza kwenye anga la Chato, kwenye anga la wilaya hii, kwenye anga la wilaya hii, kwenye anga la mkoa huu, kwenye anga la kanda ya Ziwa, kwenye anga la nchi hii, kwenye anga hili, kwenye anga hili, roho zote zinazotenda kazi kwa mfumo wa asili ya mwenyeji wa mji, ya watangulizi, mwenyeji wa mji, mwenyeji wa mji, mwenyeji wa mji, zipigwe, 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 zipigwe. Haya, piga, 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 piga. Hizo roho zote, hizo roho zote, hizo roho zote. Temisha moto, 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 moto. Rasha moto wa nyuma. Roho za kutofisha, roho za kufunga ufahamu, roho za kutukwamisha. Roho hizo roho, hizo roho, hizo roho. Nasema hizo roho hizo, nasema hizo roho hizo. Ziwe za kurithi, ziwe za asili ya mche, ziwe za kwenye anga. Roho za kwa zinamiliki, roho za kwa zinatawala asili ya mche. Zipigwe, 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 zipigwe. Piga, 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 piga. Piga kama mchezo, piga. Piga, piga, piga. Piga, piga, piga. Piga, piga, piga. Piga, piga, piga. Yoyote ya kuzimu, yoyote inayotenda kazi kwa siri sana, kwa siri sana. Ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yako, ndani ya watoto, ndani ya mke, ndani ya mume, ndani ya wazazi, kwenye familia. Pasua, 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 pasua,
kamarade, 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 upasue, uteketeze, uteketeze, roza mizimu, roza miumba, roza wenyejaji, roza anga, roza nchikaza, roza majini, roza uzita, roza kisasi, roza zote za uharibifu, roza uzita zilizotumwa, roza mashetani, roza mafilimason zilizotumwa katikati yetu, roza kichawi zilizotumwa katikati yetu, roza kutupereza zilizotumwa katikati yetu, piga, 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 roza zilizotumwa kutupereza na umaje, tunafanya nini? Piga, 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 chacheza, piga, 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 kila mahali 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 piga, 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 zinazoonekana zisizoonekana, zisizoonekana zisizoonekana, zilizojigeuza zikaja kama wadudu, zilizojigeuza zikaja kama upepo, zilizojigeuza zikaja kama ndege, zilizojigeuza zikaja kama binadamu. Choma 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 zilizovaa mambo ya wanadamu. Choma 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 zimekuja kama pererezi, zimekuja kama mawakala, zimekuja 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 katikati yetu, zimekuja kutulisha nyuma, zimekuja kutuperereza, zimekuja kushindana nasi kwa siri, ili kuondoa shauri lao, ili kuzuia shauri lao lisiweze kuondolewa, ili kuzuia pingamizi lao lisiweze kuondolewa, lisiweze kuondolewa. Piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, zilizojificha, hiyo kwenye upepo, hiyo kwenye mavumbi, hiyo kwenye miti, hiyo kwenye mashamba, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, kwenye milima, kwenye maji, kwenye miti, kwenye paa, iwe ndani yote. Sawa neno la Bwana katika Kumbukumbu la Torati 24, sawa neno la Bwana, sawa neno la Bwana, sawa Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 3, kwa neno la Bwana, sawa neno la Bwana. Waebrania sura ya 12 mstari wa 29, Mungu wetu ni moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, kila mahali, kila mahali, eneza moto, kila mahali, mahali hapa, mahali hapa, kwenye anga hili, mahali hapa, kwenye ardhi hili, mahali hapa, mahali hapa, kwenye mji, kwenye mkoa, kwenye taifa hili, washa moto, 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 washa.
kati yao na kuzimu, kati yao na anga, kati yao na kwenye maji, kati yao na ardhi. Kata mawasiliano yao, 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 kata mawasiliano yao. Wasisikilizane, wasielewane, wakatie mawasiliano, wakatie mawasiliano, wakatie mawasiliano. Kata mawasiliano, kata mawasiliano, kata mawasiliano, kata mawasiliano. Mwambie kama umekuja na yumo ndani yako, choma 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 choma, ndio nakwambia choma, nakwambia kasema sema bado chocha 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 moto chocha chocha moto chocha, muwasaidie wanaoanguka, chocha moto chocha, washa moto washa moto washa moto, ndio washa moto, ndio nasema moto, angalia kwa moto, alizina kwa moto, angalia kwa moto, alizina kwa moto, angalia kwa moto, alizina kwa moto, jengo lote lina kwa moto, kwa moto katika yako, kwa moto katika yako, moto ra moto ra moto ra, amuru moto wale nasema wanachomeka, nasema wanachomeka, asubuhi ya wanachomeka, Jumapili ya wanachomeka, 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 zinachomeka roho za miungu hizo, zinachomeka roho za kichawi hizo, zinachomeka roho hizo, choma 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 choma, nasema choma, nasema choma roho za vizuizi, roho za mapingamizi zilizotoka kuzima, hizo roho za moto wa kuzima, roho za moto wa kuzima, roho za maji ya kuzima zilizokuwa katikati yetu, wasire vichwa, mwambie Roho Mtakatifu vichwa, mwambie Roho, kila roho iliyotuma kuja kutupeleleza, kila roho iliyotuma kuja kutudhoofisha katikati ya kusanyiko, katikati ya kusanyiko, katikati ya kusanyiko, teketea sasa, teketea sasa, teketea sasa, teketea, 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 achia akili, achia masikio, achia ufahamu, achia. Tumeziokota zimetuokota, barabarani tuko zipitia, njia panda tuko zipitia, kwenye vyombo vya tuko zipitia, teketea, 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 waka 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 waka, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, haribika, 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 haribika. Mungu wangu ni motora, Mungu wangu ni motora, Mungu wangu ni motora, unateketea, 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 utabaki salama, utakaa salama, utakaa kwa amani, hapo ulipo, vitu vinakuwa moto, vinakuwa moto, vinakuwa moto, mahali hapa ni moto, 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 pika, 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 moto, pika, moto, choma, moto, choma, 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 choma. Kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, atabaki ndani yangu hata kwenye kiti, kama zimetangulia zikakaa kwenye kiti karia, nitazikaria. Moto wako uko kwenye kiti hiki, uko kwenye viti hivi, na vigeuza vinakuwa moto. Bwana, Danieli katika sura ya 7 neno linasema akaona kiti cha enzi kikubwa cheupe kimekaliwa na wewe mzee wa siku. Akaja mwana kondoo akawa upande wa kuume wa hicho kiti cheupe, na mbele ya hicho kiti palitokea mto kama mto wa moto, kama mto wa moto. Huo mto wa moto, huo mto wa moto aliyeuona Danieli, huo mto wa moto ushuke hapa sasa, ushuke hapa sasa, ushuke hapa sasa, kwenye anga ushuke, kwenye mipaka ushuke, kwenye madhabahu ushuke, ushuke sasa. Huo mto wa moto, huo mto wa moto utiririka asubuhi ya leo, uteketeza, uteketeza, uteketeza roho za mapoza, roho za vizuizi, roho za mapingamizi, roho za kurudisha nyuma, roho za uzito, roho za usingizi, roho za kujikinai kwenye ibada, kwenye ibada, teketea, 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 teketea kwenye ufahamu.
kwenye fikira zangu, kwenye mawazo yangu, ziniachie. Kwenye moyo wangu ziniachie, kwenye mwili wangu ziniachie. Asubuhi ya leo, roho yoyote isiyotokana na roho wa Mungu ndani yangu, roho yoyote isiyotokana na roho ya Kristo ndani yangu, utendakazi wa hiyo roho ya kuzimu, ya mizimu, ya ukoo, ya familia, ya miungu migeni, hiyo roho na imara na roho za uganga, roho za miungu, miungu ya asili, miungu ya kijifu, teketea, na kuzamisha, yeyuka kama maji, yeyuka kama anta, yeyuka, nasema yeyuka, nasema yeyuka, popote ulipo, popote ulipojificha, kwa mwanamke huyo, popote ulipojificha, kwa mtoto huyo, popote ulipojificha, kwa kijana huyo, popote ulipojificha, popote ndani ya mwanaume huyo ulipojificha, yeyuka, teketea. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema tena, nazikataa hizo roho, nazikataa zinazojigeuza kuwa kichoko ndani yangu, zinazojigeuza kuwa uzito ndani yangu, zinazojigeuza kuwa mawazo mabaya ndani yangu, kizuizi ndani yangu, zinazojigeuza kuwa kikwazo ndani yangu, zinazojigeuza kuwa ukuta wa kuzuia baraka zangu ndani yangu. Asubuhi ya leo, roho yoyote iliyogeuza mwili wangu kuwa gari, kuwa kiti, kuanzia sasa na kuvua, achia, kuanzia utosi wa kichwa mpaka kwenye yeyuka sasa, kama zile kamba zilizofunga Samsoni zilivyokatika, kama uzi wa hariri unavyopitishwa kwenye moto, ndivyo na mimi sahi najeyusha roho za mizimu, roho za mapigamizi, roho za mashetani, roho za kifo, roho za magonjwa, roho za majanga, roho za matukio mabaya, roho za uharibifu ndani yangu, kokote zilipo, yeyuka, achia. Inua mikono yako juu. Fungua milango waliokuja ingia haraka haraka. Waliokuja ingia haraka haraka. Waliokuja waingia haraka haraka. Inua mikono juu. Yesu
Tumekuja nyumbani mwako asubuhi ya leo. Kila mmoja anahitaji lake ya uchungu wa mauti wako Yesu Kristo, kwa roho yoyote iliyotumwa kujihudhurisha katikati yetu, roho yoyote iliyotumwa kuja katikati ya kusanyiko hili, roho yoyote iliyotumwa kuja katikati yetu, roho yoyote iliyotumwa kuja kutawala mkutano, roho yoyote iliyotumwa kuja kuharibu ibada hii, roho yoyote iliyotumwa kuja kutupeleleza, na pitisha hukumu ya hasira yako Bwana, ikaimeze hukumu ya hasira na ghadhabu yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Popote ilipojificha hiyo roho, popote, kuanzia utosi wa kichwa mpaka kwenye miguu, kwenye mavazi, kwenye kope, kwenye nywele, kokote ilikojificha, maana imejua kinachotaka kutendeka lao, imejua, nao wamekaa, kuzimu wamekaa, wakuagiza wamekaa, wafalme wamekaa, wakasema hatukubali mashauri yetu tuliyoweka mapingamizi juu yetu, kwamba yataondolewa na hawa, kwamba yatazuiliwa na hawa. Wakaja kwa siri, wakaja kama viumbe, wakaja kama wanadamu, wakaja kama roho za uzito, roho za kujikinai, roho za usingizi, katikati ya kusanyiko ile, kwa jina la Yesu nateketeza, nachoma kwenye kifua, kwenye tumbo, kwenye kiuno, kwenye mgongo, nachoma kwenye miguu, nachoma, ripuka, ule nyumba yako na kufichua, roho zote za mizimu, roho zote ovu, roho za uharibifu, roho za majanga, roho za matukio mabaya, roho za mapingamizi, nasema hizo roho zilizokaa kwenye viti, zilizokaa ndani ya mtu, zilizojificha ndani ya mtoto, ndani ya mwanamke, ndani ya mwanaume, teketea, fire! Yeyuka. Wewe roho uliyegeuka kwa kichoni, uliyegeuka kwa tumbo kujaa gesi, uliyegeuka kwa kifua kubana, uliyegeuka kwa presha, uliyegeuka kwa kizunguzungu, uliyegeuka kwa kuingisha nguvu, uliyegeuka kwa uzika, uliyegeuka kwa usingizi kwenye mwili wake, amekupitia barabarani, amekupitia njiani, kwenye miti kwa mijibaza, ukamsubiria njiani yapita, chomoka ulipa, wewe bibi wewe babu wewe, na kuona wewe, chomoka, fichuka, achia wewe bibi huyo uliyomsindikiza huyo, hata kama mlipewa, hata kama mlikabidhiwa, nasema hata kama mlipewa, hata kama mlikabidhiwa kwa sadaka ya kifo cha mtu, kwa sadaka ya damu ya mtu, kwa sadaka ya damu ya mnyama, kwa sadaka ya fedha, kwa sadaka ya vinywaji, kwenye makaburi ya taa, wewe mganga, umeijia, utamrudisha, pingamizi lako nalivuta, pingamizi la mganga kienyeji, wewe mganga kienyeji wewe, nasema na huyo mganga aliyefunga akili, nasema na huyo mganga kwenye utosi wa kichwa, nasema na huyo mganga kwenye mizimu imejia, nasema achia. Muganga akatumiza mimi mwanamke, ninakwambia wewe mganga ulishika madai, wewe mganga umekuja madai, hiyo hataka madai, unasema ni wakati, nasema sio
unapofuma chochote cha giza katikati yetu, kinapouona kisione upepo wa hewa, kione moto umeshuka, kione moto unateketeza kazi ya ibilisi, kione moto unafukuza kazi za mapepo na majini na kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwezo wa nguvu zako Bwana ujifunue katikati yetu Baba. Kila shauri na mapingamizi katikati yetu kwenye ibada ya leo liharibiwe, litanguliwe, lifutwe kabisa kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi Mungu aliye hai. Baba, tunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tunajitiisha chini ya uwezo wa nguvu zako. Roho Mtakatifu, ibada ni yako, itawale sasa. Wote waliodondoka chini, ninaomba nguvu zako ziwafungue, nguvu zako ziwainue, warejeshe fahamu zao, warejeshe akili zao, warejeshe fahamu zao, warejeshe akili zao na nguvu zao, wafunguliwe kwa uwezo wa Kristo. Shauri na mapingamizi kwenye maisha yetu linaharibiwa kabisa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa nguvu ya uweza wako Bwana tunainuliwa, tunashinda na tunamiliki kwa nguvu ya mamlaka ya jina tukufu lako Yesu Mwokozi aliye hai. Tunapoketi kwenye viti hivi, nguvu na mamlaka ya ufalme wa mbinguni itamalaki. Kila chochote cha ufalme wa giza katikati yetu, kilichotumwa katikati yetu, kiteketee kwa mamlaka ya kimbingu, kwa mamlaka ya kiagano, kwa jina la Yesu. Kila kilichotumwa kutudhoofisha kizoofike kwa jina la Yesu. Kilichotumwa kuleta uzito kwenye ibada hii, tunakirudisha uzito mara 7 kwa jina takatifu na tukufu la Yesu Kristo Mwokozi. Bwana jina lako ufalme wako mapenzi yako hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na ile mwovu, kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na ile mwovu, kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na ile mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu hata milele. Amina. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Mtakatifu Mungu mtukufu, tumekuja kama watoto kwa baba yao katika ibada ya leo. Wewe ni baba yetu, tumekuja kwako kuzungumza, kusema, kuongea na tusemezane. Ndivyo umesema Bwana, ya kwamba tuje tusemezane, tueleze haja leo yetu na tuhojiane, tukumbushane ili tuweze kupata haki yetu. Tumekuja sasa Mungu kusemezana na wewe. Kila mmoja ana haja kwenye moyo wake, kila mmoja ana hoja ya moyo wake, kila mmoja anahitaji kutoka kwa Mfalme. Sisi ni watoto wenye mahitaji, tumekuja kwa baba yetu, na baba yetu ni wewe peke yako. Ni wewe, hatuna mwingine. Hatuna anayeweza kutubeba kama unavyoweza kutubeba. Hatuna mwingine anaweza kutusikiliza kama wewe unavyoweza kutusikiliza. Hatuna mwingine anayeweza kututegea sikio kama wewe unavyoweza kututegea sikio. Hatuna mwingine anayeweza kutupa nafasi ya kutusikiliza na kutushauri kama ulivyo wewe. Tumekuja, sisi ni watoto wako. Tangu Jumapili tulipotoka hapa, tumepata neema tena ya leo kuja kuweka kikao
tumekuja kuweka kikao cha familia, sisi watoto wako na baba yetu wewe Yesu Kristo. Tumekuja kuweka kikao, tuzungumze, tuongee, kila mmoja eleze alio nayo. Haja mioyo yetu inajulikana kwako, kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa, na haja zetu nazijulikane na Bwana, kama ilivyoandikwa, kabla mjaomba Mungu umeshajibu. Wewe unajua Bwana, unajua kuugua kwetu, unajua mapito yetu, unajua changamoto zetu, unajua msiba, unaona hata maadui wanaotuinikia. Sisi wako wachache tunaowaelewa, wako wachache tunaofahamu, lakini wako wengi ambao jicho lako linaona, na sisi macho yetu haijawahi kuwatambua hata kuona kwamba nao ni maadui, kwamba nao ni washindani, kwamba nao ni wenye kisasi, kwamba nao wana fitina, wana hila, wana hiana ndani ya mioyo yao, wanatutafuta kutumeza au kutuangamiza. Leo tumekuja kwako wewe Baba, kila wanaotuanzia kwa ubaya, wanaotukalia vikao, tumekuja, unawajua Bwana. Wengine tuwajui, wengine hatuwajui, wengine hatuwajui, ila wewe Baba unawajua, wanaofanya vita juu ya huduma hii, wanaofanya vita juu ya mwanamke huyu, wanaofanya vita juu ya ndoa yake, wanaofanya vita juu ya uimbaji wake, wanaofanya vita juu ya kazi ya wito uliompatia. Unawajua. Unajua mapito tunayopitia Bwana, unajua maumivu tunayokutana nayo Bwana, unajua mateso tunayokutana nayo kwenye ndoa, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye uchumi, makazini kwetu, kwenye jamii tunayoishi nayo. Unajua, unaelewa Bwana, unaelewa. Tumekuja watoto wako, tumekuja mbele zako Yesu, tumekuja kusema na wewe, tumekuja Bwana, tumekuja. Tutengenezee njia, kuna njia Bwana ionekane. Tumekuja watoto wako, tumekuja kusema na wewe Bwana, tumekuja mbele zako Yesu, tumekuja kusikiliza Mungu, kumsikiliza Roho Mtakatifu, ndio thamani yetu. Hatupotezi muda. Paulo anasema ijapoonekana kama anapiga ngumi pepo, lakini sipigi ngumi hewa. Tunapokuwa kwenye nyumba ya Mungu namna hii, Mungu anafurahi kutuona watoto wake. Tumekuwa na muda mwingi kwenye mambo yasiyokuwa na faida, lakini Mungu kama baba yetu, wakati mwingine moyo wako unashauria kukaa na watoto wake kama familia. Wakati mwingine tujifunze kuwa na kikao na Mungu, itatusaidia sana. Tusiwe tu wepesi kama wale watu wanaoangalia muda tu. Ikiwa imefika saa 6 anachomoka, ikiwa imefika saa 7 anakimbia. Lakini matatizo, changamoto, misiba, magonjwa bado yako pale. Madeni, hasara, umaskini bado uko pale. Vifungo na maadui bado wako pale. Tunapopata muda wa kusema na Bwana, tufungue mioyo yetu, tuseme naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulisema ni Jumapili ya leo tutakuwa na ibada maalum. Ibada gani maalum? Ibada ya maombi ya kuondoa na kufuta mashauri na sheria ya hukumu ya mashtaka iliyowekwa ya mapingamizi, ikasajiliwa kihalali na kisheria kwa mfumo wa sheria za ufalme huo wa giza, kwa mfumo wa sheria za miungu, kwa mfumo wa sheria za majini na mapepo, kwa mfumo wa sheria za kuzimu, kwa mfumo wa sheria za kichawi na kiganga na watu wa giza. Sasa wana hukumu zao, wana mahakama zao. Nafikiri Jumapili tunaomba hapa ulijishuhudia mambo mengi yaliyotokea kwa watu. Ngine wanasema ndio na sisi leo tuna mahakama zetu. Ziko wapi? Ziko kuzimu.
na hao wanaenda kule kuzimu, wanaenda kupeleka mashtaka. Tunaposema mapingamizi ni nini? Nilikwambia Jumapili ya kwamba kama tunavyoona kuna mahakama ya mwanzo, ya wilaya, sijui ya mkoa, ya kanda, mahakama ya kitaifa, huko mpaka kimataifa, na ufalme wa giza huko ule usioonekana. Nao wanazo mahakama zao. Zenyewe zihukumu kimwili, zinahukumu kiroho, pia za roho. Zinatenda kazi kiroho. Alafu matokeo ya zile hukumu za sheria za kiroho yanakuja kuthibitishwa katika mwili. Ni tamaduni walizonazo, protokoli walizokuwa nazo, mifumo ya maisha waliokuwa nayo wakiishi kwenye kabila hilo, kwenye ukoo huo. Jumapili tulitoka hapa kutomeenda sana. Hii kwa fikisha moja tu. Lakini kuna dada mmoja tulimwambia, wala sio moja kwa wengi. Wakasema kwenye ukoo wao hakuna ambaye anawahi kudumu kwenye ndoa. Wala kwenye ukoo wao hakuna hesabu. Tunakumbuka kidogo. Kama ni wale wa kiume wamepigwa ulevi. Tumesahau. Tunakumbuka vizuri. Wamepigwa kwa nini? Walevi, hiyo familia ndio hiyo. Sasa yeye kainuka kusali kwa sababu mama yake anafanya nini? Anasali. Kwa hiyo kwenye kule ukoo anayesali ni nani? Ni mama. Na huyu binti naye akaungana na mama kusali, ikawa ni shida. Sio kama tunaona vizuri. Sasa unaona Mungu ya roho inafuamka kuleta matokeo mwili, na matokeo yake ni yapi? Waliua mume wao. Kama singekuomba, usingeomba, maana yake hilo linangekufa. Wakaeleza kwamba tulimchukua. Wakaeleza walimpeleka. Ukaacha kivuli tu. Ile yeye kwa kumchukua kwa sababu pesa. Wanaweza pesa sana. Unaanza kuona hukumu na mashtaka ya kiroho inaleta vita wapi? Mwilini katika uhalisi. Watu wa zamani walioweka mifumo kwenye ukoo wenu, walioweka taratibu za namna gani nyinyi mnatakiwa kuishi katika dunia hii, wakafa na sheria zao walizokuwa wamethibitisha. Sasa nikasema sheria haiwezi kuwa na uhalali wa kudumu kwenye maisha ya mtu miaka hiyo yote. Unaona vizuri? Kama nyuma yake haikuwa na msingi wa sadaka. Naomba mwanangu Mungu akusaidie tu hili darasa lisikupite. Ukiona wanafuatilia, sio kwamba wanafuatilia kwa sababu unaondoka. Wanafuatilia kwa sababu kuna gharama ambao wamelipa inawauma. Wakiangalia gharama uliyotoa wewe, wakilinganisha na gharama walioiweka wao, kizazi na kizazi, kabla hata babu yako watatu na wanne hajakuwepo, kizazi na kizazi ikikua. Sasa matokeo yanakuja kutokea katika mwili, yanatokeaje? Kwenye mfumo wa kuishi kwako. Kwenye mfumo wa kuishi kwako. Unaweza sielewa. Wakati Kaini anamuua ndugu yake Abeli, Mungu akampiga Kaini. Mungu akamlaani Kaini. Mungu akamwambia Kaini, umelaaniwa wewe katika ardhi. Umelaaniwa wewe katika nini? Utalima nayo ataka kutolea nini? Mazao. Tena utakuwa mtoro katika nchi yako. Alichotamka Mungu ndicho kilitokea kwa Kaini. Mpaka wakati mwingine tena sema Mungu, adhabu yangu imenilia kubwa mno. Mungu akamwambia sasa nakuwekea alama. Yeyote atakayekuua wewe utajilipiza kisasi kwa tabia mara 7. Akatiwa Mungu akatiwa. Wewe kuna watu wana adhabu zinazotokana na adhabu iliyotokea kwenye ukoo umepinga. Mwenenda sawa na kusudi la familia na ukoo. Ni darasa ambalo nilikuwa nimeanza kulimaliza muda mrefu.
kwa muda mfupi, lakini naona naweza kuchukua muda mrefu zaidi. Kuna watu wengi wanatufuatilia huko, mwingine niliona kwenye mtandao wanatumia na pia wanatumia vifungu vya hilo somo kufuatilia. Kwa hiyo hata wanaofuatilia kwenye huko kwenye mtandao inabidi tuwajifunze vizuri, waelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewa wana wa Mungu? Tunaelewana? Tunaelewana wana wa Mungu? Matokeo yanatokea katika uhalisia wa Mungu. Sasa tutakujuaje mfumo wa kuishi kwako? Kile unachokifanya kinaharibika, kile unachokianzisha njiani, kile unachokianzisha hakifiki kwenye lengo. Nini? Mungu. Nini? Fedha hiyo ametoa sadaka yake. Sadaka ile sadaka ya vinywaji. Kuna aina za sadaka. Sadaka ya vinywaji, sadaka ya damu, sadaka ya harufu. Naposema sadaka ya harufu ndio unakuta kwenye duka mtu ameweka udi, ile akichoma ule udi, ile harufu inayotoka ile huwa ni sadaka kwa shetani. Maana yake anaita mapepo yakisikia harufu yanakuja yanakula ule udi, yakishakula ile harufu nzuri. Yakishakula harufu nzuri, nini kinachofanyika? Kazi yenyewe kwenda njia pana na kila eneo yanaleta kwenye ile. Inaitwa sadaka ya harufu. Na sadaka ya mazao. Sadaka ya mazao ndio ile zamani mtu akiivisha mahindi au ulezi au mtama anatengeneza pombe anaenda kunyunyizia kwa wale wazee. Akitengeneza kama ni umeivisha ulezi anachukua ule ulezi kabla wao hawajasaga kula au kupika. Wanaenda kupika kwenye yale makaburi wazee wale kwanza. Kwa lazima uzijue aina za sadaka. Kuna sadaka ya fedha. Lakini katika sadaka zote hizo, sadaka yenye nguvu sana ni sadaka inayogharimu uhai wa mtu. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Naomba tuelewane tu mwanangu, hata kama utatoka lakini angalau utoke na darasa litakusaidia kwenye maisha yako ya ushindi. Sasa baada ya kufanya vile akafanya ilifanyika. Akaongea anasema kwamba mwili nafsi ya yule mtu ilikuwa imeshachifua kwenye mwili. Hivyo haiwezi karudi tena ndani ya nini? Ya ule mwili. Haiwezi kurudi ndani ya mwili. Kwa mganga anajua alivyoisemesha ile nafsi. Akaanza ile nafsi ikaanza kuongea na huyu, unataka nini? Sasa mimi nataka niingie kwenye huko. Unaingia, nataka mmoja kati ya watoto wako watatu kutoka mwisho. Huyu ni wewe Muislamu anioe mimi. Ndio akaamuliwa vitu vya kutoa. Ndio akavitoa vile vitu alivyotoa. Sasa anadai kuishi kwenye hiyo familia. Anadai uhalali wa yeye kuolewa kwenye hiyo. Anadai uhalali wa yeye kukaa kwa sababu tayari aliruhusiwa na yule mzee nafsi ya aliyekufa. Kama angalia vitu vilifanyika kwenye ulimwengu wako vinatakiwa kuthibitishwa kwenye ulimwengu wa wewe. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alienda akatoa sadaka kwa mganga, inaitwa nafsi ya mtu aliyekufa. Alafu sasa mimi nataka niolewe kwenye familia, nizaliwe kwenye familia. Bwana anakwambia kwamba nilikubaliwa na mzee, nilikubaliwa na baba yao, nilikubaliwa mimi ni mke halali kwenye hiyo familia. Usione ndoa nyingi za watu zinavunjika. Usione ndoa nyingi za watu zinaharibika. Zina siri kubwa. Lakini haya mambo kama tunaomba kwa jina la Yesu tunaondoka. Tunaomba kwa jina hatuingii ndani kwa undani zaidi. Matokeo yake utabaki unalia mpaka unazeeka. Lazima ukae chini ujifunze. Nini kinaharibu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana katika Bwana. Usione ndoa nyingi zinakosa amani. Usione ndoa nyingi zina kitu cha moto. Na kuongea kisha kwa maana hazikati. Ni makofi, ni vita, ni kifuano. Yaani ndoa nyingi zimekuwa ni uwanja wa ngumu. Nini? Kaa ufuatilie upande wa pili. Utakuja kuona kuna mtu ameingia pasipo ruhusa na hiari ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme kitu kimoja. Jumapili wakati tunaomba, yalitokea mambo mengi mpaka nikasema sasa kama ilikuwa hiyo. Je, Jumapili ukuja tukiingia kwenye mapingamizi sitakuwa kizaazaa.
hili nalo tutalifanya muda wiki nyingine kwa sababu tumeshafuata. Sasa sasa kama na dakika kadhaa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona vizuri. Alidaiwa huko. Wangapi wanakumbuka? Alidaiwa nini? Alidaiwa huko. Huyo wakati wakiwa watoto wadogo, hii michezo ya utotoni, wamekuwa wamekubaliana kwamba tukikuwa tutafanyaga nini? Tutaoana. Tukikuaga wote kwa mume wangu, mimi kwa mke wako. Wamekuwa katika kule kwa kila mmoja akawa na safari. Huyu akawa na 50 zake, huyu akawa na 100 zake. Naona vizuri. Ujue mimi nasema hivi, nafuu chile kuondoka. Lakini utoke akili yako imefunguliwa na ufahamu wako umepata afya. Sasa umekuwa wiki moja tena zake tena kivyake. Sisi maisha yanaendelea kila mmoja kivyake, ndio masomo ndio maisha yake kivyake. Imefika wakati huyu hawa mke mwingine. Sasa yule mwenye ahadi anakuja kudai huyu, nataka mume wangu nini ilikubalianaga huko tukiwa watoto. Kwa unakuja kujifunza inachokeza ndoa hii sio kwa mwanaume na mwanamke. Mwanamke sio na nini hapo, inachokeza ni kiapo cha utotoni. Kwa hiyo ndoa nyingi zinateswa na viapo vya utotoni. Nyinyi mnaona tu ni mchezo. Na tumeongea tu, tumesema tu, tumezungumza tu, lakini kimegeuka kuwa kifungo kwenye maisha yao. Biblia inasema hivi, tumbo la mtu litashibishwa matunda ya kinywa chake. Na wao wapendao matunda ya mdomo watakula. Naona kama vile mnanihurumia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu anaelewa vizuri. Tunaanza kuona sana. Huyu dada akasema una sadaka yake ya Mungu hapa. Ikaleta kizazi. Nini baada ya kuangalia vitu vinavyotesa watu wengi. Ni kwambia hivi, wenzetu katika ufalme ule wa giza. Ule ufalme wa giza. Sawa? Wanatumia vitu unavyoviona wewe ni vya kawaida, ni wanavyovitumia kusababisha maisha yako yawe ya machozi kila siku. Vile vitu unavyovizarau unaviona ni vya kawaida, wao ndio wanavyovitumia kuharibu maisha ya watu wengi. Kwa hiyo watu wengi wanalia, sio kwamba kuna dawa zimetumika nyingi sana. Mimi kuna 4. Utaona Yesu anakuambia kila neno lisilo maana watakuwa lisema wanadamu siku ya hukumu watalikosea nini? Sasa wewe ulisema tangu mtoto, alafu siku ya hukumu neno ukuta neno linasubiri pale mbele ya Mungu. Kisiwe hai, kisitokee kwenye uhalisia. Nini? Alileta sadaka yake ili ndoa yake iwe na amani. Alileta sadaka yake ili mume wake awe wapate. Alileta sadaka yake ili hiki kifanye hivi. Alileta sadaka. Sasa na wao wanasema hapana, tunapinga, hatukubali. Huyu ni wa kwetu. Tunapoongelea shauri la mapingamizi ni lugha ya kimahakama. Kwamba unaweza ukashinda kesi ya kiwanja, akainuka mwingine akasema hapana, nakata rufaa, sikubaliani na kesi hii. Anaenda kufungua faili jarida jingine la kupinga hukumu iliyotolewa kwenye mahakama ile nyingine kuanzia kesi. Sasa hilo ni shauri na huwa linapewa na namba kadhaa. Shauri namba fulani limefunguliwa tarehe gani, mwezi gani, mwaka gani, lina tarehe, lina mwezi, lina mwaka. Yale tunayoona katika ulimwengu wa mwili ni matokeo ya yale yanayoishi katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ukiona umepiga hatua kutoka kwenye jambo fulani, jua umeinua vika kwenye upande mwingine. Sasa na wao wanasema pale, ukoo wetu ulikuwa namna gani? Ukoo wetu ulikuwa kumiliki mali.
Ukoo wetu ulikuwa labda ni ukoo wa kimaskini. Ukoo wetu labda ulikuwa ni ukoo wa shida. Ukoo wetu ulikuwa ni ukoo wa kuishi kwenye nyumba labda za majani. Ukoo wetu ulikuwa ni ukoo wa kutumwa. Hakuna aliyewahi kumiliki, aliyewahi kufanya kazi mahali popote akaajiriwa kwenye ukoo wetu. Hakuna aliyesoma kwenye ukoo wetu. Sasa anapokuja kutokea msomi mmoja kwenye ukoo, hiyo inakuwa ni shida. Nao wanaingia kukata rufaa. Wanakata rufaa kwenye mahakama zao kuzuia huyu mtu asiweze kuendelea kusoma. Matokeo yake unaanza kuangalia, alianza vizuri, amemaliza kidato cha 4 vizuri, tena akashinda kwa marks nzuri za division 1 vizuri sana, akaenda kidato cha 5, alienda kidato cha 6 akashinda vizuri kwenda chuo kikuu. Kadri anaposonga mbele ndivyo anaanza kudorora na dorora na dorora na dorora. Anapokwenda kumaliza chuo kikuu mwaka wake wa 3, wanamrudisha ni mgonjwa au kwenye jeneza. Naongea na mtu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nini iko hivyo? Hapo anasema hapana, kwa sababu ni damu yetu. Hata Rubeni alimtetea ndugu yake Yusufu akasema hii ni damu yetu. Kwa nini tumuue? Hebu tumwache kwanza. Wakati wanapita wale Ishmaeli wakamuuza. Wa Ishmaeli nao wakamchukua wakampeleka kwa Potifa. Alipofika kwa Potifa, mke wa Potifa akaona kijana mzuri. Hii mbegu hii inafaa tukaendeleza kizazi. Yusufu naye akasema nimtendeje Mungu wangu hofu namna hii? Ndio akakimbia. Yule mama akasema kuna shida, shati lako limebaki nalo ila mkono. Na unajua mume wangu ni kiongozi. Sasa kubali uende na mimi au nenda jela. Kwa akasema nafuu niende jela kuliko kumkosa Mungu. Rubeni akamtetea ndugu yake. Akasema kwa nini kumwaga damu ya ndugu yetu? Kwa nini tumwage damu? Tumwage damu ya ndugu yetu. Kwa nini? Hebu tumwache tu asome amalize masomo yake. Ila tutakutana naye kwenye ajili. Umesoma kweli, una degree zako nzuri 3 na PhD yako nzuri. Lakini umeshatafuta ajira mpaka kiatu kimeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sema kuondoa mashauri. Kuondoa mashauri ya mapingamizi kwenye maisha yao yaliyofunguliwa kwenye mahakama za mizimu na kuzimu kwa damu ya Yesu. Sasa akamwambia basi wakati wanaongea na malaika akamwambia vua viatu maana hapo pazima wako ni nchi takatifu. Nini? Yoshua naye alikuwa ni mtu wa vita. Mtu tunaelewana vizuri. Mambo ya roho ni vigumu kuelewa kimwili. Lakini inabidi kusaidie mtu wa Mungu tujifunze wote tuelewe. Ili tuweze kuwa majayant katika ulimwengu wa roho. Tuwe watu ambao hakuna kitu kinaweza kainuka kiroho au kimwili. Kikija kiroho tunakijua, kikija kimwili tunakijua. Na vita tunaishika kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwenye eneo kila mtaa unaoona huwa una wakala au mkuu wa kuzimu kwenye mtaa. Nimesemaje? Narudi. Kila mtaa yawezekana unaoishi kuna mkuu wa kuzimu. Yeye ndiye mwenye mandate. Na kusema kufanyika kwenye eneo, nini kifanyika kwenye eneo? Katika ulimwengu wa roho. Akisema sisi kisha kikozi kwenye mtaa brother ndiye anayekamata ule mtaa. Yeye ndiye anayesemesha anga, analiamrisha anga, analizungumzisha anga. Yeye. Sasa ili uende ukafanikiwe kwenye lile eneo, inabidi na wewe kwenye ulimwengu wa roho uwe na nguvu za ziada kuliko nguvu za huyo. Sisi tunaongea darasa la chuo kikuu. Na mtu amenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenielewa? Kila mtaa una kuhani. Kila mtaa una ambaye ndio final say, ambaye ndiye anaweza akatoa kauli ya mwisho. Nini kifanyike juu ya familia fulani? Nini kifanyike juu ya mtu fulani? Nini kifanyike kwenye roho ya mtu fulani? Sasa wengine unaweza ukaenda kwenye mtaa ukashangaa mamia kwenye ule mtaa ndipo mambo yakaanza kuharibika.
biashara zikaharibika, uchumi ukaharibika, ndoa ikaharibika, kile unachokifanya kinaharibika. Nini? Umeingia kwenye mtaa ambao kiwango chako ni kidogo sana. Gari la tani moja unalazimisha libebe mzigo wa tani 5. Inawezekana? Utapigwa. Kila mtaa. Sasa unapoingia kwenye mtaa, lazima katika ulimwengu wa roho na nguvu. Yesu akasema hivi, mtu awezaje kumshinda mtu mwenye nguvu dhidi yake ikiwa kama hakumkamata na kumfunga kamba kwanza mikono yake yote miwili? Akisha mfunga kamba mikono yake miwili, ndivyo anapoweza kumfanya anavyopenda yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeongea lugha ngumu. Kwa hiyo nibadilishe lugha. Yesu alipigia kama hivi, tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka wakati, anasema tangu wakati wa manabii mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji, anasema ufalme wa mbinguni unatekwa na wanini? Huko ufalme wa mbinguni ndio unatekwa nani au umiliki. Sasa uwezo ukaenda kwenye mkaa ukashindana na yule mkuu ambaye amekamata lile anga kwa nguvu zake. Sasa kinachotakiwa nini? Mpaka uingie kwenye lile eneo, umkamate mtawala halisi wa lile eneo, umfunge kamba, umgaragaze, ndipo wewe uweze kuinuka kukamata anga. Lakini kama hivyo, na wewe utagaragazwa. Matokeo ya kwamba wewe umefanikiwa kwenye anga fulani ni matokeo ya maisha unayoishi wewe. Nimeongeaje? Nimeongeaje? Matokeo? Hapo nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni kwenda kwa maandiko ambalo Mungu akusaidia sana ukaelewa nini unachojifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna kuingia kwenye ulimwengu wa roho, kukamata mtaa, kukamata eneo, hakikisha kwanza huyu Mungu uliye naye uko sawa sawa naye. Jambo la kwanza, sio mwizi wa saa, uwe mwaminifu kwenye hilo eneo. Jambo la pili, uwe ni mtu ambaye una michanganyo. Jambo la tatu, uwe umeshikamana na Yesu asilimia 100. Hivi ndio mtaani. Lakini anakuambia mtabii, nasikia mkwambia atakuomba nusu saa, hawezi. Hata nusu saa hawezi. Nini? Alijua mtabii, ile anga lina nguvu ya kukontrol yeye. Sio yeye anakontrol anga, nguvu iliyoko ya yule jamaa anayemiliki ile ile kule mtaa ni kwa kuliko nguvu yake. Kwa maana akataka kupiga miayo anasikizia. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakwenda kubadilisha mambo katika ulimwengu wa roho. Maana yake sifikiri kwamba vitu hivi vinakaa kirahisi. Vinakaa wepesi. Lazima na wao waliokuwa na wamiliki nyinyi, wamewakamata nyinyi, watakuja kuwainukia nyinyi. Wao wanafanya kazi, kwa mwanangu, wanafanya kazi kwa tamaduni, kwa kufuata uhalisia. Kwa kufanya nini? Uhalisia. Baba zao waliishije? Yaani wana kanuni, hawataka kueleza hata hivi moja. Wanangoja kwambie, nikwambie kitu kimoja. Utaniuliza ngoja kwambie sasa hiki kitu. Wakati tunamjua sana yule jamaa anaitwa Zakaria, sawa? Zakaria ni kuhani. Zakaria wa kwenye Biblia. Baba yake ndio wale watazali. Mpenzi wake na Elizabeth. Sawa. Ila si Elizabeth tulisikia Jumapili. Sawa. Mpenzi wake na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yule baba alikuwa hapo madhabahuni anafanya ibada majira fulani, mwezi kama wa 6 hivi, malaika wa Bwana akamtokea. Wakati mtokea mtasikia mke wako Elizabeth atakushika mimba na atazaa mtoto kwa kiume. Na jina lake kabisa Yohana. Jamaa akakoma akasema kwanza ni mzee. Miaka alionayo shaka kama kwenye mfunguko wa mama kwa hiyo. Akamwambia kama uamini sasa. Utakuwa Mungu. Jamaa kwa hakuamini. Hakuamini yale maneno aliyoambiwa na malaika.
nyumbani. Baada ya kushangaa Elizabeth bibi wa miaka 70 80. Oh, bibi. Ametangulia mbele na kai. Tumbo limetangulia fungongo mbele. Bibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bibi kawa na ujauzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Bibi kabeba mimba miezi wa kwanza wa pili miezi 9. Bibi ameenda kuzaa bila operation. Anazaliwa mtoto anaitwa Yohana. Sasa wakati amezaliwa Yohana, wakati huo kwa sababu hakusadiki, huyu ndugu hakusadiki, alikuwa ni Mungu. Alikuwa ni nani? Unaweza usielewe. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni Mungu. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Zakaria alikuwa ni nani? Nini kisababisha huyu Mungu hakuamini maneno aliyoambiwa na nani? Na malaika. Sasa mtoto amezaliwa, wakaja ndugu wa ukoo wa nani? Wa Zakaria. Sio kulishangaza mpigo wa ukoo, wakaenda kumuona mtoto amezaliwa wa kiume. Wakamuuliza Elizabeth, huyu mtoto jina lake anaitwa nani? Kwa sababu mzee alikuwa ameshamwambia kipindi bado ulimi kanaongea, anaitwa Yohana. Akamwambia anaitwa Yohana. Akamwambia kwenye ukoo wetu hajawahi kutokea jina la namna hiyo kwenye ukoo wetu. Unaenda kubadilisha kwenye ukoo ukaleta matokeo ya namna gani ambayo yanakupatia kama mnaweza sielewa. Luka sura ya kwanza tu mstari kama wa 60 na ngapi? Sio tena wa 62 kama sasa. Luka sura ya kwanza 62. Wakamwashiria babaye wajue atakavyomwita. Rudi kidogo. 60. Mamaye akajibu akasema, "Ra sivyo." Nenda 59 anasema, "Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto." Wakati kumtahiri mtoto siku ya 8 amezaliwa nani? Yule mtoto Yohana. Wakataka kumpa jina la babaye. Wakataka wampe jina la nani? Babaye Zakaria. Sasa huyu mtoto kwa sababu babaye kaongea labda kumuita jina la babaye akawe Zakaria na yeye. Mamaye akajibu akasema, hapana. Ra sivyo. Bali ataitwa Yohana. Ataitwa nani? Yohana. Wakamwambia, sikia wale wazee wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Hapana mtu katika jamaa zake. Hapana mtu katika ukoo. Tangu ukoo umeanza hayuko ambaye ataitwa jina la Yohana. Tangu ukoo umeanza kuna aliyewahi kununua gari. Tangu ukoo umeanza kuna aliyewahi kununua ndoa mpaka akazeeka. Tangu ukoo umeanza. Wakaweka kizuizi. Tunachoongelea nini? Kizuizi. Tunaongelea nini? Wanaweka kizuizi mtoto asife nani? Yohana. Lile jina ambalo limechaguliwa kutoka wapi? Mbinguni. Wanapinga. Wanafanya nini? Hilo jina hapa litatuletea shida kwenye ukoo. Maana kwenye ukoo wanaweka kutoka jina namna hii. Kizuizi. Maana hata ngine jina tofauti Yohana, hiyo kazi aliyokuwa amepewa. Hiyo kazi aliyokuwa amepewa asiweza kuifanya. Jina lina nguvu ya kufanya mtu kuwa vile Mungu anataka hapo. Warefa kuna watu wengine hapo mashindwa ya yeye kwa sababu majina ni mbele. Unaonesha ni fukuza nini? Mizimu na miungu. Fukuza tabia zote za ukoo. Fukuza umaskini, fukuza ukuni. Kila jambo chote. Sasa kama yamekimbilia kwenye jina, mengine yanataka kutimana kwenye jina. Nini? Kwa sababu jina ulionao ina bibi yao na ukoo. Yaenda kutulia mahali. Sasa lazima hivyo viapo kwenye jina. Tutasimama kwa madhabahuni na kama wanapopanga mahakamani na kama hii jina. Tutakula viapo hapo. Na tutabatilisha majina. Kila jina ambalo wanadhani watakimbia kwa tena kujipanga kwenye jina. Huko na penyewe watapigwa tu kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaongea naye? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama jina umetumia gharama, ngoja niwaambie wana Mungu. Mimi katika kuomba huko nilijifunza vitu vingi. Nataka pamoja kwa na maisha mazuri sana. Alikuwa anafanya kazi nzuri sana. Mungu akamsaidia kufanya kazi kama mashirika. Lakini hajui kwamba kazi zake zianze kushuka wapi. Mbona wakati fulani ile
ni jina. Alipewa jina la bibi yake. Hawa haya. Alikuwa ni mwana. Alipewa jina nini? Alipozaliwa bibi yake akamfuata mama yake au akamfuata mama yake. Akawaambia sasa, ninawapa pesa. Ninaomba jina langu. Bibi akatoa pesa, alafu akamwita mtoto jina. Maisha vita. Hakuna ndoa. Kazalisha kwa hakuna kinachoendelea, kila kitu kimeharibika. Piga kwa mwako hayo. Sasa ni pamendo kwa sababu mimi ndio kwa. Niliona joka linajifua ndani yangu. Ila hata kwa sababu niliona joka linajifua ndani yangu. Ili joka linajifua ndani yangu nikapoka nikakimbia kwenye migongo. Ngoja nakutana maisha yangu ndio. Naongea kwa alikuwa jina na nani? Sasa kilichotokea kwenye ulimwengu wao ni nini? Kale kaabidi kanamwonea wivu yule binti. Ikabidi katoke kule, kanakuja usiku. Kanamweka pembeni mjukuu. Kenyewe wanashiriki mzigo na mjukuu. Binti anapotaka ikajiraki kwa mume wake, anakuta bibi amesha overtake. Akimkuza mwanaume ni mkali. Wewe nikome. Ugomvi unaanza nani? Nachokwambia serious, sikuwa maana unakwambia ukweli nimekutana nayo haya. Ndio kama bibi sababu ya nini wakesa kuchukua kwa sababu mimi nilitoka kuja kuvunja hii ndoa lakini nikashindwa, nikaona mimi sasa badala ya yeye mchukuu aendelee kufaidika, mimi na mimi nifurahi. Lakini huyo bibi alishakufa. Alishakufa nini? Ila nafsi yake inakujaga inarara na mchukuu. Ninachokwambia ile ndoa imevunjika mpaka kesho. Haina uhai. Bibi, majina. Watu wengi wamepigwa kwenye maisha hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana wana wa Mungu. Tunaelewana wateule wa Bwana. Tunaelewana wana wa mbinguni. Sasa wanashuka na mimi wameweka mapingamizi ya kukubali. Ndio maana tunataka tusimame kwenye mahakama ya kimbingu ya rufaa kwenda kuondosha mashauri yao. Kuondosha nini? Mashauri yao ya mapingamizi walioweka kwenye mahakama za rufaa za kiroho kwamba hatukubali. Akajeje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Jumapili tunakusaidia. Tutakuwa na mambo kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Usile usinywe. Usile usifanye hivi. Wengine wanakimbia hapo jina kanisa. Sasa utashindaje kwenye ulimwengu wa kufungaji kwenye jambo la penda? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamshindaje jambo? Acha kwa biashara na jamaa. Yakiamua kufanya jambo yanafungana. Unaelewa kama yanafungana? Ngoja nikupe kitabu cha Matendo ya Mitume. Zaidi kwenye Dagasi sura ya 2 au ni sura ya ngapi? Angalia. Kwenye dai nimezungumza mengi sijafundisha. Sijakusomea Matendo ya Mitume. Ili kuangalizia sura ngapi. Tupate tu muda hapa kama utatosha kwa ushuhuda. Tangu tumevua viatu, kuna vitu gani vimetendeka kwenye maisha ya watu? Muda hautatosha hapa. Haleluya. Pambazuko walivyoona pambazuko kwamba kumeanza kucha kwenye ndoa yake, kumeanza kucha kwenye biashara yake, kumeanza kucha kwenye uchumi wake, kumeanza kucha nini, kwenye watoto wake kumeanza kucha. Wanaona pambazuko. Pambazuko ni nuru, pambazuko ni mwanga, pambazuko ni uhalisia unaokuonyesha kwamba njia hiyo hapo, hicho unakiona, kile unakiona. Walipoanza kuona Paulo kuna kitu kimeanza kutokea, wakasema hapana, tunakubaliana na sisi, tunaapa. Ninapokuambia tunaenda kuondoa mapingamizi, fikiri ni mchezo mpendwa. Ndio maana Jumapili nilikwambia hivi, wana wa Mungu, mimi ningeweza kumwambia mke wangu, mama watoto tutaenda pale madhabahuni na watoto wetu tuwe sadaka. Tunanunua nguvu, uwezo Mungu ametusaidia, tunanunua nguvu, tunanunua chochote, tukaleta madhabahuni kwa Mungu. Tumeleta tusaidie kuondoa mapingamizi. Lakini unakuwa ni baba usiokuwa na akili ambao unaweza ukajipenda, unakuwa kama mtu mmoja anaitwa Paul. Zamani tusoma kitabu kile cha mzee mmoja anaitwa Paul. Wacha darasa la pili. Tulitokea njaa. Kwa sasa hivi wewe kuvielewa.
Ilitokea nini? Njaa. Yule mzee akapika chakula akaficha kwenye ufungu. Akasubiri usiku watoto wamelala. Akaenda akakitoa kwenye ufungu kile chakula alikuwa mzee Tora. Akakitoa kile chakula kwenye ufungu usiku. Akamwambia wewe ukipenda toa, usipopenda shughuli yako, lakini ni faida yako au ni hasara yako. Maadamu uniletee mimi kula. Hili jambo ambalo limependeza. Ukiliona Mungu akiona kule mbinguni, vipi moyo wako unafurahi? Nani mpigie Yesu makofi? Kama Mungu akiona jambo lake limependeza hivi, anashuhudia kukupa baraka. Mungu sio mchoyo. Amesema anaonyesha kwa wema na wabaya, anawaangazia jua zake lake wema. Sasa kama Mungu anaanzia jua lake wema na wabaya, wewe mwema wa Mungu, kwa nini asikuachilie nuru ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu tunaelewana vizuri? Sasa ndio maana nikwambia kwamba nikakupa zile bahasha za kufanya nini? Za kuondoa nini? Mapingamizi. Ni pale tumeandika na maandiko pale ya kusimama nalo kuondoa ile mapingamizi. Nikakupa na fomu hii hapa ya kujaza mambo ya ukoo ambayo uweko wewe. Hii hapa inaitwa ni fomu ya maombi ya kuondoa na kufuta mashauri na sheria ya hukumu ya mashtaka ya mapingamizi yaliyosajiliwa chini ya mfumo wa mahakama za mizimu na kuzimu yasiwepo kabisa. Yaliyofunguliwa wapi hiyo kesi? Kwenye mahakama za mizimu na kuzimu. Unaona vizuri? Nikapo pale unaandika majina yako, jina lako mwenyewe, lakini hapo unaandika majina kamili, maana yake jina lako kama una la ubatizo na lile la nyumbani. Sawa sawa? Unaelewa vizuri? Elizabeth nani? Alikuwa anakuwa anaenda huko. Wewe uko ni nani? Cha usiku. Tawa. Unajua sasa unaandika Elizabeth tawa, tawa ni hapo siku zote. Tangu umekuwa binti mpaka umekuwa mzee tawa. Sema shetani ashinde kwa jina la Yesu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo unaandika la baba na la kwako na la baba. Unaandika yale la kwako, lile la Ukristo na lile la nini? Yaani lile la kimila na lile la nini? Umeelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu pale utaandika majina ya ukoo. Pale kwa baba futa, andika babu. Maana yake babu kiza baba na babu wa babu yako, wa baba yako. Yule unayemuita babu ni yule ambaye baba yako anamuita babu. Ndio maana kwamba kama kikushinda tuandike vizuri. Wala hapajakosea hapo. Hapo unaweza kupata kama maandiko na maandiko kwa juu. Sivyo? Vile wewe unayemuita babu aliyemzaa mama yako. Unamuita babu. Na ambaye mama yako anaitwa babu. Leo unaandika. Umeelewa? Wewe unayemuita babu ni yule ambaye mama yako anamuita nani? Hao ndio jamani, kila tunapoomba hao mababu na mabibi wanatusumbua. Kuna mtu amenielewa? Nimesema kwa baba futa, utaandika babu ambaye wewe unamuita babu. Badala ya baba andika babu. Hao ndio tunataka tushughulike nao, hao ambao wamepewa uhalali wa kumiliki. Hapa tunaandika ukoo wako, upande wa baba ni ukoo unajulikanaje. Na mabibi ukoo wa mama, ukoo wa mama yako unajulikana ukoo wa namna gani. Alafu unaandika majina yako mimi fulani. Kama uliandika pale mwanzoni. Mimi Elizabeth hapa. Unasoma neno mfungu ulioandikwa kisheria wa ukoo wa na upande wa mama. Ukoo wa upande wa baba. Kuna mtu tumeelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Huko hatujafika. Niko na kutolea mfano kwamba nikakupa hizi fomu. Sawa sawa. Nikakwambia usimame mbele za Mungu na sadaka yako bila ambao Roho Mtakatifu anasema nawe ni 10,000, ni 20,000, ni 50,000. Nini? Mambo yao ni sisi yao na chochote cha kwa vipi? Yale magonjwa yao na uharibifu wao. Sasa unataka kuleta mabadiliko. Na wao wanasema hatutaki mabadiliko, wao wanasema nataka mabadiliko. Sasa mabadiliko yafanywe hivi hivi. Lazima uwe na kusimama nacho. Maana wao wakati wanatengeneza mabadiliko yao walisimama na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana wateule wa Bwana. Tunaelewana wana wa Mungu. Tulia kufika muda utaandika. Tulia kufika muda utaandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nini hiki tunafanya ili kuonyesha katika ulimwengu wa roho kwamba kuna vitu tunavielewa, lazima tusimame tulete mabadiliko na matokeo halisi kwenye familia zetu. Sisi na watoto wetu. Sikia sasa jamaa, somea mtumishi wa Mungu Anasema walipoona kwamba kumepambazuka
wakafuata mapatano. 23 Matendo ya Mitume hiyo. Wakajifunga kwa kiapo. Wakajifunga kwa nini? Kwa kiapo kwamba. Wakajifunga kwa nini? Kwamba wasifanye nini? Hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Wafanye nini? Mpaka wamuue na. Sasa unafikiri jambo la rahisi? Umeharibu misingi yao. Unafikiri jambo la rahisi? Unafikiri jambo jepesi? Mwana wa Mungu, ndio maana napenda nikufundishe Biblia uelewe. Usifikiri vitu tena mchezo